maisha ni tamu lakini taishi vizuri na kushukuru Mungu maneno kesho atujui mtweno mtani bado na ngangana timu yangu nimeshikilia na sio nikatazilia roho inapiga vita nile ile ngoma size natoka nne nne hope kibao kwa hii mwili fikira nazo nimezitoa kwa akili mkono na mguzi kinisaidia love mingi zimebaki na starta kukimbia mpaka nifike mwisho gold ni yangu au sio vunje rekodi kauna heza baada siku mbili naivunja tena jua kali nawakilisha Nairobi na maintain hapa juu amalio with the power of love. Unity is strength.